usaidizi wa utamaduni. Ama utamaduni wetu utapotea siku za baadaye. Kwa sababu hizi mambo ya degree na diploma itangia sana, alafu utamaduni utapotea. Sasa nita na kitakachofanya ipotee ni kwamba hakuna usaidizi katika serikali ya county au serikali kuu ili kuimarisha hii utamaduni ubaki, vijana wa sasa wapate kuyafuatilia na kuyotoa ili isipotee hii utamaduni ya watu wa county ya Lamu. Tuweza kuwa mifano, county nyingi tumeona kwamba magavana wao, wabunge wao, wanasiasa wao wanasaidiana na wale wazee na utamaduni ubaki. Mfano wa Mijikenda utakuta mara nyingi viongozi wao wako na wao, mpaka saa zingine unaona kiongozi anavaa nguo utamaduni ili nafati. Na mambo yote lazima kusimamiwe. Ikishasimamiwa utamaduni uta vijana wako tayari kufuata, lakini watakawasukuma.